Na kwingineko ni kwamba baadhi ya wagombea wa chama cha ODM wamepinga na kulalamikia jinsi chama hicho kinaendesha shughuli ya mchujo wa tiketi za kuwania viti mbalimbali vya uongozi katika kaunti ya Mombasa. Kinyang'anyiro cha useneta, ugavana na wakilishi wa kina mama kimebua joto la kisiasa, huku viongozi wakifutilia mbali kwamba kuna maafikiano ya umoja kuweza kutoa tiketi ya moja kwa moja. Mwaniaji ugavana Suleiman Shabal amesema kuwa hataunga mkono hatua hiyo ya ODM, na badala yake akisisitiza kuwa ni sharti mchujo ufanywe kwa wakazi wa Mombasa kuamua. The people of Mombasa ndio watakaye amua. Ochieno na Ochieng, Karisa na Charo na Mwana City na Onyango, okay, na Kamau na Macharia na Suleman na Mohamed na Fatuma, wananchi wa Mombasa ndio watakaye amua who the next MCA is, who the next governor is, who the next MP is, and who the next senator is. Hii kazi ya kupangiwa kwenye boardroom, enough is enough. Hatukubali. Na sisi tutasimama na baba paka mwisho. Sisi tutasimama na baba tuhakikishe anaingia state house, lakini hapa kwetu usijaribu kutupangia. Tunamkampenia presidential candidate wetu ambaye ni Raila Molo Odinga. Tunampigania na tunapigania chama. Kwa hivyo tusiangushwe na viongozi wa chama, sisi kama wagombeaji. Na sisi tumechoka kunyanyaswa na kuonewa. Kama Raila anataka uhaki, ni tuende kwa debe. Tuoneshane kila mtu mume nguvu zake. Na sisi haja yetu ni kuwa tuwe na kura ambayo iko free, fair na credible. Sasa tickets kama zitakuwa zimeanza kupeanwa, itakuwa kwa si uhaki. Tunataka sote tuwe subjected kwa ile process ya nomination, maana hiyo ndio system ambayo demokrasia inataka ndani ya chama cha ODM.